Mweini museo na mabinda onde. Wakulima wa hapa Lita, wale ambao wanakuza miti, wale ambao wanakuza kahawa, ujue wewe ukiwa mkulima wa kahawa hapa, kwa kila kilo mtu ambaye anapata kuzidi shilingi 60 ainue mkono na nionyeshe kwa kilo ya kahawa. Ukipata more than 60 shillings per kilo unionyeshe hapa. Tuongee ukweli. Ukienda Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, mkulima wa kahawa hapati chini ya shilingi 150 kwa kilo ya kahawa. Mkulima wa kahawa anasaidiwa na mbegu, mbolea na dawa kwa kushirikiana na serikali ya ugatuzi. Mkulima wa kahawa huko anapewa pesa kutoka Cherry Fund, yani usaidizi wa kifedha. Ukiwa umevuna unangojea kulipwa, unapewa pesa advance. Hapa mnapewa kweli? Nataka niwaambie hivi, nimekaa na viongozi wa sekta ya kahawa. Tumekubaliana zile madeni factories ziko nazo, tuketi tujue vile tutazilipa, tutoe hizo madeni, tuhakikishe kwamba kuna fedha za kutosha kuanza kusaidia wakulima wetu, ili mkulima wa kahawa aanze kupata pesa kulingana na kama vile Wakenya wengine wanapata. Wakulima wa kahawa mtakubali? Na ujue kahawa mtavuna msimu moja kwa mwaka. Kwa hivyo tutawasaidia na miche ya parachichi, yani avocado na macadamia, upande katika katikati ya hiyo kahawa. Na utasaidiwa na dawa na mbolea, na utapewa usaidizi ya kitaalamu kutoka idara ya ukulima. Kila mkulima atasaidiwa jinsi ya kupata soko ya macadamia na parachichi. Tuko pamoja? Ndio ukivuna kahawa unamaliza hiyo pesa, unatoa ya avocado. Hii ikiisha unatoa ya macadamia. Mwaka isiende una pesa kidogo, si ndio?